mkubwa. Bi mkubwa. Umetoka wapi? Wewe mzee, maswali gani tena ya kuulizana? Tumetoka kwenye party, tufungulie mlango tuingie. Mwingie ndani, mwingie wapi? Sasa hivi ni saa ngapi? Ratiba zangu nilizoziweka hapo, ina maana mzifuate. Nimeandika ratiba kutoka hapa nyumbani ni kuanzia saa 4 asubuhi kurudi mwisho saa 2 usiku. Nyinyi mnarudi saa 6, mnataka mwingie kwenye nyumba ya nani? Sasa mzee, unakaja tiba kati nyumba sio yako hii mzee. Sawa, nyumba sio yangu. Mama yenu mimi nani yake? Sinawauliza. Mume wake. Kama mimi ni mume wake, mimi kwenu ni nani yenu? Sawa, wewe ni baba, lakini ni baba wa kambo, sio baba mzazi. Na hizi mali alituachia baba yetu marehemu. Sasa wewe unakuwaje na mamlaka juu ya mali hizi? Hiyo haijalishi. Niwe baba wa kambo, niwe sijui baba wa kitu gani. Kikubwa kama mimi ni baba, ni kichwa cha familia na amri na nina mamlaka ya kuongea chochote kile na nyinyi mkakifuata. Nimesema kurudi hapa mwisho saa 6, iwe saa 6. Mmechelewa mtalala nje, washenzi. Mzee, hebu angalia sasa hivi ni saa 6 usiku, tuko nje. Alafu tuko na watoto wa kike. Huoni kama hii ni hatari mzee wangu? Au ndio tukakushtaki kwa mjumbe? Nendeni mkashtaki kwa mjumbe wenu, alafu aje hapa aseme kama ni sahihi watoto kurudi nyumbani saa 6 usiku. Alafu wewe mzee, hayo mambo unayofanya humu ndani ndio yanafanya sisi tukuchukie zaidi. Hivi unalijua hilo? Ukinichukia mimi ndo napenda hivyo. Maana naona kabisa jitihada zangu za kuhamisha hapa zinaenda kuzaa matunda. Tuondoke hapa, ni kwako mzee. Taelewa, tupawe kwangu sio kwangu, mtahama hapa. Shenzi. Laleni nje, ingie mtu ndani. Wewe mzee, vipi huyu? Wewe mzee, hebu acha utani, tufungulie mlango sisi. Amefunga. Jamani, wewe mzee anataka kutupanda kichwani. Hebu tufanye jambo basi. Tufanye jambo gani wakati wewe kaka mkubwa upo hujafanya chochote mpaka sasa hivi? Haya. Shuka la wanawake hilo. Shuka la wanaume hilo. Sitaki kusikia nywinywi wala nywinywinywi. Washenzi. Umbavu zenu. Hiyo mzee uko serious kweli? Mzee, vipi mzee wewe? Nitaka nisahau. Nikiwaachia mwanga hapa, mbu atakuwa wafaidi vizuri. Ngoja niwazimie taa shenzi. Allah! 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 Mama. Kuna jambo nitaka nikuulize. Zungumza tu mwanangu. Lakini utatusamee, pengine naweza likakuudhi. Asa mimi nikasirika kwa watoto wangu jamani. Nitaka niulize, hivi huyu baba yetu wa kambo mlikuwa mnafahamiana naye tangu hapo mwanzo au mliokotana vichochoroni? Ni maswali gani unaniuliza wewe mama? Mama, mimi naona bro anazunguka tu hapa. Iko hivi, huyu mzee hivi angekuwa baba yetu kweli anaitupenda, asingetulaza nje. Kwa nini ametulaza nje? Amewalaza nje? Ndio mama. Yaani amefikia hatua kuwalaza nje? Ndio mama. Mimi niliyowazaa mama yenu sio kuwalaza nje. Huyu mzee leo atanitambua. Sio akutambue mama. Yaani wewe mzee akija hapa nyumbani inabidi aondoke. Kwa sababu kama anaweza kutulaza sisi nje, ipo siku anaweza hata akatuuza huko. Yesi msema bado analobaji. Hamna mama. Kuna shida yote? Hamna shida kabisa. Mitano tena. Mimi baba sio baba. Baba yetu. Baba mitano. Mitano. Mitano tena. Hello.
Nini? Mama, kuna shamba umeuza? Shamba? Mbona sijauza shamba? Wewe mzee? Wewe mzee? Naam. Hebu njoo mara moja, kuna vitu tuvielewe bwana. Ndavielewa. Kitete. Naam. Hebu rudi. Sirudi. Wanangu, nimewaita kwenye kikao hichi japokuwa ni usiku sana, ila kikao ni cha muhimu, inabidi mpate taarifa. Japokuwa mimi ni baba yenu wa kufikia, lakini hiyo haimaanishi kwamba nitashindwa kutekeleza majukumu yangu kama baba. Panapotokea na tatizo, changamoto, lazima nilitatue au nitoe tamko lolote lile. Saidi, wewe mwanangu sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Inabidi uwe na familia yako. Yaani kwa umri wako wewe huo sasa hivi, kukaa hapa nyumbani ni aibu. Tena haswa aibu ni kwangu mimi baba yako. Najisikia aibu kubwa mno. Kwa hiyo kiufupi inabidi uwe na familia yako, utoke hapa. Sasa baada mimi babako kuliona hilo, nikaamua nikutafutie mchumba ili upate kumuoa, ukatengeneze familia yako pembeni. Na mchumba mwenyewe ni huyu hapa. Anaitwa Salma Nyadundo. Salma mama. Abe baba. Karibu. Unajua baba, ulivyoniambia una mtoto wako unataka kuniozesha, mimi nikataka nimjue kwanza. Je, ni type yangu? Manake mimi sitembei tu na watu ovyo ovyo, mradi mwanaume nitembee naye, nina vitu vyangu. Lakini kwa muonekano wa mtoto wako nilivyomuona, ni vitu vyangu kabisa. Nimempenda baba. Sawa sawa. Mambo dia. Hebu subiri kwanza. Hivyo mzee unanichukuliaje mimi? Yaani umezunguka huko kote mtaani, umekosa mwanamke mwenye adabu, mwenye heshima. Hadi unaenda kuniletea mimi huyu mwanamke mlevi mwenzio, ambaye unashinda naye huko kilabuni mnakunywa gongo. Mzee wangu, hivi unanichukuliaje mimi? Haya, kwanza na aliyekwambia kwamba mimi nahitaji kuoa saizi ni nani? Mzee, na kama hicho ndio ulichotuitia hapa, mimi naondoka. Sasa mtu akiwa anakunywa gongo kuna shida gani? Hiyo ni starehe yake mwanangu. Kuna wanawake wengine ni wacha Mungu lakini hawafai kuwa mama wa familia. Yeah? Mimi kwa muda ambaye nimekaa na Salma pale kwenye kilabu, nimeona kabisa anafaa kuwa mkwe wangu. Salma wewe. Kwa sababu ana utu. Kuna muda mimi waga nakosaga hela kununua mbege, Salma ndo waga ananitolea. Mimi kuna muda wengine waga nazima pale mpaka najinyea, Salma ndo waga ananichukua anaenda kunihudumia ndani mwe. Mwao. Kwa hiyo hana shida yoyote. Pia Salma anajua kumhendo mwanaume na kumliwaza. Ana tenzi na mashairi ambayo akikupa hayo, hata kama una stress mwanangu zinaisha. Ngoja nimwambie akupe. Salma, Abe baba. mpe zile tenzi na mashairi, twende. La Azizi, nimekuweka moyoni kama gongo na komoni. Mapenzi yetu yawe siri kama pombe ya chingiri. Mahaba yetu yawe wazi kama pombe ya mnazi. Nikutambulishe kwa mababu, tufunge ndoa ya kilabu. Salma, mwanangu namjua. Ukiona kanyamaza kimya ujue amekubali. Mfuate chumbani kwake. Aende wapi? We, naweka hapa mstari. Akivuka hapa mimi namkata hicho kichwa hicho. Salma mzungu mama. Mwanangu waga na tatizo la kiselani, naomba mvumilie, sawa? Nitamvumilia baba, kama nimeweza kuwavumilia walevi wangu huko kilabuni. Nitamshindwa yeye mpenzi wangu La Azizi nyonga mkaliaini. Swadakta. Mfuate. We, asikupe kichwa huyu mzee huyu. Nakwambia ukija kwa mimi nakuwa wewe. Wewe. Usije uko wewe nani wewe? Mita. Wewe mzee wewe.
La Azizi, acha makasiriko. Mimi nakupenda mwenzako. Nimekuletea zawadi mwenzako. Surprise. Mkweni naye na natamba naye. Kunywa mnazi upate pawa. Hiyo kinywa upate pawa ni unajinyea. Naijua mimi. Allah! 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 Mzee, samani na mazungumzo na wewe kidogo. Unajua mzee wangu, sio kwamba sisi tunakuchukia. Na wewe kwa baba yetu wa kambo, sio kwamba ndio sababu ya sisi kukuchukia. Tabia zako mzee wangu, tabia zako zimekuwa ni za ajabu sana. Unafanya mambo ya ajabu, unaidhalilisha familia, unakunywa mapombe, unalala vilabuni, mambo gani? Mzee, hivi ukiamua kabisa kuwa baba bora, ukasimama katika misingi ya baba bora, ukaipenda familia yako, ukatupenda sisi watoto wako, ukamshauri mkeo katika mambo mazuri ya kujenga familia, ni nani atakaye kuchukia mzee wangu? Lakini badala yake umekuwa tofauti. Haya, tangu amefariki baba yetu kwenye hii dunia, ukachukua majukumu ya kuwa baba wa hii familia. Yaani mambo yamekuwa yanaenda tofauti, mambo yameenda shagarabagala, mambo ovyo ovyo mzee wangu. Kwa nini lakini? Hata sisi watoto wa hii familia future zetu zimepotea. Haya, hapa nilipo nitakiwa niende kwenye mafunzo ya jeshi. Pesa iliyotengwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya maandalizi na kila kitu, yote hakuna mzee wangu. Nikimuuliza mama hana majibu ya kutosha. Hivi kwa nini inakuwa hivi? Yaani usichokijua wewe, sio kwamba mistaki kuwa baba bora, nataka. Ila kila nikijaribu tu, nikiona yale mashamba yenu mali zenu nachanganyikiwa. Akili inanitoka mimi kwetu hakunaga ulisi. Babu yangu alikuwa mnywa gongo, alimaliza kila kitu. Yaani kiufupi, hapa kuhusu mimi kusimamia sijui future zenu msahau. Ni mwendo wa kuuza mashamba, kunywa gongo. Yaani kiufupi wewe ndoto zako zilikufa alipokufa marehemu baba yako. Hivyo mzee unajisikia unachozungumza? Nikwambie tu, kuhusu jeshi wewe sahau. Labda ukawe mgambo au wewe sungusungu. Hivyo mzee unaongea mambo gani lakini? Mama, unamsikia mmeo anachonifanyia lakini? Afanya nini baba? Hebu msikilize kwanza. Eti kuna nini mume wangu? Mama yako hapa hawezi kusema chochote, nishampa limbwata. Ngoja msikie. Mke wangu, niuze mashamba, niwasaidie watoto au niuze mashamba nikanywe gongo? Bora kipi? Sima ukanywe gongo mume wangu. Mama, Nini? Kwani shida iko wapi? Mbona matatizo? Allah! Allah! Yaani mzee, leo utatutambua wewe. Yaani kama usipoonyesha pesa ulizouza shamba leo ziko wapi? Yaani leo tena kuongelea kabulini wewe. Kabisa leo, yani tutakuumiza. Afu nyewe mnamchekea sana huyu mzee. Kwanza huyu mzee tumpige kabisa. Yani inawezekani amechukua hela zetu, zote. Onyesha pesa. Mzee unatuchukuliaje? Hapa jambo ni moja. Pesa ulouza shamba letu liko wapi? Tena fanya haraka kabla hatuja kunyonga. Yani tuna hasira na wewe, tuna uchungu na wewe. Kwanza mtu katuzulumu mali zetu, tunamwacha hivi mzuri. Inabidi tumharibu sura huyu. Hakuna mchekea ujue huyu. Bwana mchekea sana. Tuvuruga bwana. Aisee, pesa iko wapi? Basi. Hatuchekeshi. Basi na hapo. Toa hela bana. Wewe mzee mpumbavu Yaani pesa zetu unachukua unapeleka benki, si ndio bwana? Yaani miaosho sana wewe mzee. unaona atakuwa ameweka benki huko. Akupeleka benki Ingo ilizi mtugende kujumzinga kwikinga. Nimeona mama yenu amepigwa limbwata. Na hilo limbwata hakuna mganga yeyote anaweza kulitoa. Zaidi yangu mimi mganga wa shashasha bobanga bonganeze bobanga bonga mkuru bongata kashanga. Wajua, nacheka kama mazuri ndugu zangu.
Hivi kumbe huyu mzee hana akili kiasi hiki. Hivi kumbe alikuwa anatuambia sijui mama yenu nimepatia limbwata, kumbe alikuwa anamaanisha. Yaani alikuwa serious kiasi hiki. Huyu mzee kweli chizi huyo. Yaani kama tusingepata wazo la kuwahi kuja kwa mganga, huyu mzee angetushika hadi makalio huyu. Tunatakiwa tufanye jambo, sio bure. Kwa hiyo mtaalamu unatusaidiaje? Cha kuwasaidia, fanyeni yafuatayo. Sheshe bobonga bonganeze bobonga bonga kuru bongata kashanga. Na wapeni hii dawa. Mkamtilie kwenye kinywaji chochote. Iwe maji, iwe soda, iwe juice, hata chai. Ila hakikisheni asijue kwamba mmemwekea dawa. Asante mganga. Sasa mnaweza mkaenda. Salama. Mimi nipo ndani nishazoea ujio wenu. Wapi? Kwa nyumba gani? Ishi hapo kwa mwanaume. Hivi ulifikiri ulivyokuwa unaenda kwa waganga kuniloga niwe sina akili, niwe taila, uuze mashamba mali zote unaenda vilabuni kulewa, utegemea sitoelewa? Mama, najua kila kitu ulichokifanya. Sasa ukatafute pa kuishi. Hapo uweze ukakaa. Sasa unashangaa nini? Wewe ulizani dawa zako hazitaisha? Nilijua tu kama zitaisha. Hakunaga marefu asokuwa na ncha kuisha habari yangu. Sasa ule mganga aliniahidi kwamba hii dawa itafanya kazi milele. Imekuaje? Mzee Makoti, naomba bebe begi uondoke. Usitafute mimi, ondoka. Kwa bongo ndo mwisho. Kila buni hawataniona tena kuisha habari yangu. Kwenda bwana. Ila hata hivyo nivyo vifilisi vinatosha. Nimehakikishia hamna shamba hata moja. Kuisha habari na mjeni komoa wala nini, kwendeni. Kwenda. Toka bwana. Funga tepo. Haya, tangaza mnada. Mnada. Nyumba milioni 2. Nyumba milioni 2. Nyumba milioni 2. Nyumba inauzwa na benki shilingi milioni 2. Mnada wa nyumba. Mnada wa nyumba. Nyumba milioni 2. Nyumba inauzwa na benki. Nyumba milioni 2. Bala samani. Upo nyumbani kwangu unapiga kelele unafanya mnada kwa nyumba yangu? Mama, nyumba hii inauzwa kwa sababu mlichukua mkopo na mmeshindwa kurejesha. Kwa hiyo nyumba inauzwa na benki. Sikiliza, mkopo nimechukua lini? Mume wako ndiye aliyekuja kuchukua huu mkopo na ameshindwa kulipa hilo deni, mwisho wa siku ndio tumechukua maamuzi haya ya kuuza hii nyumba. Wewe usinitanie, achukue mkopo bila hati. Hati ipo mama. Na hii hati ndio iliyokuja kutumika kwa ajili ya kuchukua mkopo. Tangaza mnada. Haya, nyumba milioni 2. Milioni 2 kwa mara ya kwanza. Nyumba milioni 2. Mimi hapa na milioni 2. Milioni 2 kwa mara ya kwanza. Mimi hapa na milioni 2.5. Milioni 2.5 kwa mara ya kwanza. Milioni 3. Milioni 3 kwa mara ya kwanza. Milioni 3 kwa mara ya pili. Milioni 3 kwa mara ya tatu. Afisa, naona hakuna anayofika milioni 3. Tuchukue hela. Allah.